Thank you, Lord. You deserve all our praises this morning. Hallelujah. Somebody give some shout to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Somebody lift Jesus up. Hallelujah. Your name, somebody lift
are an awesome God. You are a mighty God. The only one to hear. I will lift your name on high. I will lift your name. The only one to hear. I will lift your name on high. You are an awesome God. You are a mighty God. Test us in the goodness of the Lord this morning. Yes, God. Somebody praise Jesus. Hey, somebody lift Jesus up at the comfort of your rooms, at the comfort of your sitting room. You can praise Jesus. Hallelujah. Yeah. Yes. That the Lord is so good. Yes, I see that the Lord is so good. Yes, I see. Yes, I see that the Lord is so good. Yes, I see. Yes, I see that the Lord is so good. Yes, I see. Yes, I see. That the Lord is so good. Yes, and see it. Yes, and see that the Lord is so good. For the Lord, for the Lord is good to us, and His mercies are open. For the Lord is good to us, Jesus, and His mercies are open. For the Lord, for the Lord is good to us. We
this morning. Hallelujah. We have a reason to praise and lift Jesus up. Yes, you can. Yeah. Chosen generation, called for to show His excellence. All I require for life, God has given me. I know who I am. We are the chosen generation. We are a chosen generation, called for to show His excellence. All I require for life, God has given me. I know who I am. We are the chosen generation. We are a chosen generation, called for to show His excellence. All I require for life, God has given me. I know who I am. I know who God says I am. What He says I am. Where He says I'm at. I know who I am. I know who God says I am. What He says I am. Where He says I'm at. I know who I am. Walking in power, I'm walking miracles, I live a life of favor, cause I know who I am. I'm walking in power, I'm walking miracles, I live a life of favor, cause I know who I am. I'm walking in power, I'm walking miracles, I live a life of favor, cause I know who I am. I'm walking in power, I'm walking miracles, I live a life of favor. Somebody give some shout to Jesus. Hey, hey, somebody dance to Jesus. Hey, hey, hey. We want to sing again. We are the chosen generation this morning. Somebody clap to Jesus. Somebody clap to Jesus. We are a chosen generation, called for to show His excellence. All I require, all I require for life, God has given me. I know who I am. I am the chosen generation. I am a chosen generation, called for to show His excellence. All I require, all I require for life, God has given me. I know who I am. I am a chosen generation. I am a chosen generation. God for to show His excellence. All I require. All I require for life, God has given me. I know who I am. I know who God says I am. Yeah. What He says I am. Jesus. What He says I am. I know who I am. I know who God says I am. Yeah, yeah. What He says I am. I'm walking, walking power, walking miracles. I live a life of favor, cause I know who I am. I'm walking power, I'm walking miracles. I live a life of favor, cause I know who I am. I'm walking power, I'm walking miracles. I live a life of favor, cause I know who I am.
Africa, yeah, ni Ebenezer. Jehovah, you are my Lord.
jamani mkasikie Bwana anastahili sifa sifa. Somebody open your mouth, let's worship the Lord. Wherever you are, just worship Jesus. Rika ba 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 shake na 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 na. Rika ba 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 shake na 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 shake na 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 na. We give you all the glory, Jesus. We give you all the worship, O God. You alone are so worthy, Lord. You alone are so faithful, Lord. Rika ba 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 shake na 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 na. You are the beginning of the end, Jesus. You are the Alpha and Omega, Lord. We worship you, Lord. We give you all the praises, Lord. We give you all the glory and honor, Jesus. We love you, Jesus. We give you all the worship, Lord. Hallelujah, hallelujah, Lord. Oh, we give you all the worship, Lord. We give you all the glory and honor, Jesus. You alone deserve our worship, Lord. You alone deserve to be lifted up, Jesus. We thank you, Lord. We thank you, Jesus. Return all glory and honor to you this day. For there is none else like unto you. You are Alpha and Omega. You are the beginning and the end.
We look unto you, the author of our faith. And there is no other that we can run to except you, Lord. Receive glory, receive honor and praise. Lord, once again, we commit all those who have joined us online into thy hands. May your favor, may your grace rest upon their lives. And Lord, those who are suffering, may you lift them up out of their sufferings. Bless those who are hearing that this word this day. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Well, once again, we take this opportunity to welcome all of you in this wonderful second service of this Sunday morning. Mara tena tunawakaribisheni katika ibada hii ya pili Jumapili. It's a joy always to be together with you in the house of God and in the presence of God. Huwa ni vyema na ya kufurahisha kuwa nanyi katika uwepo wa Mungu katika nyumba yake. It's good for us to join in his word. Ni vyema kwetu sisi kujumuika katika neno lake. I want us to do a short prayer right now. We need to pray for our nation. We need to pray for the global issues that we all know now, and the issues that are troubling people's lives, sickness, disease, fear, and all the works of the evil one that is trying to propagate at this hour. So lift up your voice, lift your hands, and I want you to just do an intercession this day before God. Pray for our leaders, pray for the president. Pray for those who are in leadership, those who are making laws on the judiciary and every other department in government. I want us to commit them into the hands of the Lord this day. In the name of Jesus. Come on, open your voice and begin to pray. Precious Father, we thank you, we exalt you. You are such an awesome God. You are such a wonderful Father. We lift up our voices to intercede for our nation. To intercede for our president, the deputy president, and all those who are in leadership, the CSS, oh God. We commit them into thy hands. The Lord God Almighty will give them wisdom, knowledge, understanding at this time. And more so, dear Father, as the church, we are believing you, dear Master. The Lord God, this issue of COVID-19 is not going to harass the preaching and the praising of God and the worship of God in any place. And therefore right now we silence the voice that is using this as an excuse to stop the worship of the Almighty God. In the mighty name of Jesus, Lord, every voice that is rising against the preaching of the gospel in this nation and in the nations of the world right now, we take authority against that power of hell, and we silence that lie. Every deceptive spirits of Satan, every demonic powers that are rising up against the gospel all over this world right now, in the name of Jesus, we take authority against you in the mighty name of Jesus. Lord Jesus, you said we shall preach the gospel to the ends of the world and to every creature. And right now we are speaking this word unto every soul that has ears to hear and has to make decisions concerning the church. In the name of Jesus, we crush every evil plans of the devil, every wicked lies of Satan, in the name of Jesus. Lord, we thank you because the church is rising up in power, in glory, in anointing, and we are seeing the restoration of this, the true genuine pillars of the gospel of Jesus Christ in the nations, in the name of Jesus. Lord, we thank you, we exalt you. Father, we pray for those who are sick, those who are bereaved, those who are not feeling well this day, in the name of Jesus. We speak healing and restoration in their lives, in the mighty name of Jesus. Handabakozotoli Bahasaya. Shekeria batala mamandolobosa. Iketa kamandolobose ketalababosa. Eketeria batakandolobosa.
In the name that is above every name, we pray for our cities, we pray for our counties, we pray for the governors, we pray for the security department and organs. In the mighty name of Jesus, they will not use this excuse to harass the people of God. In the mighty name of Jesus, Shalaba Korea Talabasa, Lord, arise in the land. Arise in this nation, arise in the cities, arise, O God, on the altars of God. Let my Father, the place of worship, my God, arise in power and in the fire of the Holy Ghost. In the name of Jesus, Riakanto Katalimahande, Zeto Kaparia Talama Mazaya, Antike Zetankribe Kentalama, Apriaketa Ziketola Nyantoka, Abasia Bakanto Lobosaya. In the mighty name of Jesus, Lord, we worship you. Lord, we exalt you. Lord, we magnify your holy name. Yes, my King. Yes, you are all honored, O God. Blessed be your holy name. My King, my God, my rock. Father God, lift up those who are downtrodden this day. Stir up the heart of those who are bereaved, who are feeling so low this day. In the name of Jesus, we break every invading spirits of depression, spirits of suicide. In the name of Jesus, every violence, domestic violence in the homes, you spirit of the devil that is messing up our young children, in the name of Jesus, demon powers of hell, we come against you. Shalabakotayama. Shalabakoriataramanusa. Shalabakandalamanamazotolubusa. Ekozatalamaboribusa. Jesus, we worship you. All glory to God in Jesus' name. Glory to God. What a mighty God we serve. Forever exalted. Lord, we thank you. We exalt you. Once again in your house, just lift up your hands and worship him. We give you glory, mighty King. Hallelujah. Oh, we worship you. We worship you, Lord. Shiri Ramanda Ramando Rike Yababalianda Lala Mama Sanda Yekeria Mamando Lomosata Yama. Blessed be your name. Amen. Well, Karibu Sana, we welcome you tukaribisha kila mmoja wenu on this online service. Katika ibada hii ya hewani is being brought to you from the Jesus Celebration Center Kisumu. Inaletwa kwenu na kanisa la Jesus Celebration Center hapa Kisumu. Please, you are welcome to receive the word of the Lord this afternoon. Umekaribishwa kulipokea neno la Bwana adhuri hii ya leo. Well, I want you to relax, sit down and just enjoy the grace of the Lord and the word of the Lord. Tulia mahali uliko, keti chini, kuwa na muda wako kulisikiza neno la Bwana. He is our good God. Yeye ni Mungu wetu aliye mwema. Asante sana. Glory to Jesus. Utukufu kwa Yesu. Well, this service, I want us to share from the book of Acts of the Apostles, chapter number 4. Nataka niwashirikishe kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume, sura ya 4. We are reading from verse number 23.
Tutasoma kuanzia kifungu cha 23. The Bible says, and being let go, they went to their own company and reported all that the chief priests and elders had said unto them. Hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu na makuani na wazee. And when they heard that, they lifted up their voice to God with one accord, and they said, Lord, thou art God, which hast made heaven and earth, and the sea, and all that is in them. Na waliposikia wakapazia Mungu sauti zao, kwa moyo moja wakisema Mola, wewe ndiwe Mungu ndiwe, uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Who by the mouth of thy servant David has said, why did the heathen rage and the people imagine vain things? Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako, bona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili. The kings of the earth stood up, and the rulers were gathered together against the Lord and against his Christ. Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. For of a truth, against thy holy child Jesus, whom thou hast anointed, both Herod and Pontius Pilate, with the Gentiles and the people of Israel were gathered together. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato, pamoja na mataifa na watu wa Israeli, walikusanyika katika mji huo juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta. For to do whatsoever thy hand and thy counsel determined before to be done. Ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. And now, Lord, behold thy threat, their threatenings, and grant unto thy servants that with all boldness they may speak thy word. Basi sasa Bwana, yangalia matisho yao, ukawajalia watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote. By stretching forth thine hand to heal, and that signs and wonders may be done by the name of thy holy child Jesus. Ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. And when they had prayed, the place was shaken where they were assembled together, and they were all filled with the Holy Ghost, and they spoke the word of God with boldness. Hata walipokwisha kumuomba Mungu, mahali pale walipokusanyika palitikiswa wote, wakajawa Roho Mtakatifu, wakaneno neno la Mungu kwa ujasiri. The topic is, it is not you on trial, but your faith. Somo nimepeana kichwa, sio wewe unayejaribiwa, ila imani yako. Jesus said, in the world you shall have tribulation. Yesu alisema duniani mtakuwa na dhiki. But be of good cheer, because I have overcome the world. Lakini jipeni moyo, maana nimeushinda ulimwengu. Now he also said that you will be taken before rulers and great men for my name's sake, for a testimony. Nikasema mtapelekwa mbele ya wakuu na wafalme kwa ajili ya jina langu kwa ushahidi. As we preach the gospel and spread the word of the Lord, the devil is not going to give us a free access. Wakati tunahubiri injili na kufanya kazi ya Bwana,
Shetani naye hata tupea ruhusa ya kufanya tunavyotaka. Because we are invading his territories. Ni kwa sababu tunavamia katika maskani yake. We are taking his captives and setting them free. Na tunakamata wale mateka wake na kuwaweka huru. Because Jesus led captivity captive when he rose from the dead. Maana Yesu alichukua mateka alipofufuka. Our job is to go and snatch them from the kingdom of darkness. Na kazi yetu ni kwenda kuwapokonya kutoka katika ufalme wa giza. When Peter and other disciples preached the gospel as the church it was initiated in Jerusalem. Na Petro na wengine walipokuwa wakihubiri injili kwenye lile kanisa walilolianza pale Yerusalemu. Chapter 3 of the book of Acts, the Bible says that as they were going to the house, to the temple at the hour of prayer, there was a man who had been there for a long time who was crippled. Na sura ya 3 walipokuwa Petro na Yohana wakaenda hekaluni pale langoni kulikuwepo na mtu ambaye alikuwa amepooza miaka mingi. He had been sitting at the beautiful gate without beauty in his life. Alikaa kwenye lango lilitwalo zuri pasipo mazuri kwenye maisha yake. But when Paul, I mean when Peter and John as they were going into the house of and with leaping and dancing and shouting, he ran into the temple to give a testimony of the things that the Lord God had done in his life. Naye akifurahia na kuruka na kucheza na kuimba kaenda hekaluni akiyasimulia matendo makubwa aliyotendewa ni Bwana. This was a notable miracle because everyone in that temple had seen this man as they went to the house of prayer and sometimes gave him something like an alms. Uni ushuhuda ambao ulikuwa dhahiri sana, maana kila mtu alimjua mtu huyu na hata kila mmoja alikuwa ameshawaipita pale akampa sadaka. And so everybody was amazed. Ikao kila mtu amepigwa na mshangao. They were looking at the man that was crippled. Wakiwa ni wanamtizama mtu ambaye alikuwa ni kiwete. And they were looking at the people that had just done this notable miracle. Wakawa na watizama watu hawa ambao walikuwa wamekwisha tenda muujiza. And they marveled at the doings of the Lord. Wakajistajabia matendo yake Bwana. And the Bible says that when the leaders, the Sanhedrin, the high priest and the Pharisees and the Sadducees, when they saw what was happening in the temple, they were so grieved with what was taking place. Viongozi wazee wote mule hekaluni walipoona kilichotukia na ushuhuda wake wakakadhabika sana moyoni. And so they took John and Peter and James to a trial. Wakamkamata yule Petro na Yohana ili kuweza kuhukumiwa. And they went before them so that they may give account of what happened. Na wakaendea ili wasimulie habari zote mambo vile ilivyotokea. Verse 8 of chapter 4, the Bible says, then Peter, filled with the Holy Spirit, said to them, rulers of the people and elders of Israel, if we this day are judged for a good deed done to this helpless man, by what means he has been made well, then let it be known to you all and to all the people of Israel that by the name of Jesus Christ of Nazareth, whom you crucified, whom God raised from the dead, by him this man stands here before you whole. This is the stone which was rejected by you builders, which has become the chief cornerstone. Nor is there salvation in any other, for there is no other name under heaven given among men by which we must be saved except the name of Jesus. So they were taken before the judge. Wakapelekwa mbele ya hakimu. To be tried for a good thing that they had done. Ili kuhukumiwa kwa jambo nzuri walilolitenda. And so before them the Bible says that they were given all kinds of
whatever they say to stop them from preaching the gospel. Na wakisha simulia mambo haya yote, wakajaribu kuwatishia kwamba wasinene tena kwa jina la Yesu. But they stood strong in the word of the Lord. Lakini walisimama wima imara katika neno la Bwana. What I want to say this afternoon is that many times, whatever you are doing for the kingdom of God, the enemy will rise up to oppose or to stand against you. And sometimes you may feel like it is a trial of your life. Na kila mara unapojaribu kufanya kile ulichoitwa na Mungu kukifanya, adui atakupinga na utaona ni magumu kiasi kwamba ukadhani kwamba wewe ndio mwenye kupingwa. The Bible says they had to let them go. Biblia inasema kwamba ilibidi waachilie kwenda. And they went to their own church or their own company. Na wakarudia kanisa lao ama kwenye kikundi chao. And verse 24 says when they heard that which they had said, they lifted up their voices to God with one accord and they said, Lord, thou art God who has made heaven and earth and the sea and all that is therein. Na waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja wakisema Mola wewe ndiwe Mungu ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Who by the mouth of thy servant David have said, why did the heathen rage and the people imagine vain things? Na ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako, bona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili. Kings of the earth have stood up and rulers were gathered together against the Lord. Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. And against his Christ. Na juu ya Kristo wake. For a truth, against your holy child Jesus, whom thou hast anointed, both Herod and Pontius Pilate, with the Gentiles and the people of Israel, were gathered together to judge him. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato na pamoja na watu wa Israeli wamekusanyika katika mji huu kwa mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta. That which happened over 2,000 years ago is repeating itself in our time. The kings and leaders and rulers of this world have now raised up and ganged up together to raise up an opposition against the Son of the Living God and his holy place of worship. Na kile kilichofanyika miaka 2000 iliyopita kinajirudia tena. Tuona wakuu wa mataifa, tuona marais wakijipanga kinyume cha mtakatifu Yesu Kristo na mali pake pa ibada. Now listen, they did not conquer that battle by going on riot on the street. They didn't have to go out and fight with guns and bullets. They stood up, went into prayer, and lifted up their voices in one accord and began to call on the name of the Lord. Wale mitume hawakuenda kwenye barabara wakibeba mabango wakifanya migomo na ghasia, lakini walikwenda mahali pao pa siri wakaenda katika kumuomba Mungu. Your complaining will not change the situation we are in today. Kulalamika kwako hakutabadilisha hali ilivyo sasa. Your rioting will never stop what is happening today. God has given unto the church the weapon of mass destruction. Mungu amelipea kanisa silaha za kuangamiza halaiki. With the weapon of prayer, you can change whatever the enemy is doing against the house of God. Kwa silaha ya maombi unaweza badilisha kile shetani anakifanya juu ya nyumba ya Bwana. I'm here to sound a call again together with all the brethren and men of God all over the world. We need to lift up our voices one more time and call on the name of the Lord God Almighty, because this trial is not against you, it's not against your church, it is against the Son of the Living God, and the hour has come for us to receive the boldness to preach this gospel without fear, without terror, without being afraid of what they are about to
say, because I want you to know you are not going to get this freedom by you just complaining. You never get freedom by complaining. You get freedom by confrontation. Nina kuitisha we mali uliko pamoja na watumishi wa Mungu kote ulipo ya kwamba ni wakati wetu na wasa umewadia tuweze kupata ujasiri, tuamuke, tuinuke, tuweze kuanza kupiga vita katika maombi. Nataka ni kwambia hautapata uhuru wako kwa ajili ya kulalamika ama kunungunika, maana uhuru hauji kwa kulalamikia, lakini lazima usimame na kukabili katika maombi. This is why we have to raise up. Everyone is saying, can the president open up for the church? The hour has come. Can God give us victory over every opposing lying spirits of darkness? Na kila mtu anasema raisi sangefungua inchi afanya nini? Hamna, hiyo sio raisi wa kufungua inchi, ni Mungu atafungua, kwa sababu kila sauti na kila upinzani wa adui na uongo wake lazima ukabilianwe na Mungu. I want you to know the hearts of kings are in the hands of the Almighty God. Nataka uelewe ya kwamba mioyo ya mfalme imo katika mikononi mwa Baba. When the children of Israel were quiet for 400, over 400 years, nothing happened to them. But the Bible says, when they reached a place and they said, enough is enough, and they cried out unto God for deliverance, the Bible says, God heard their cry and he saw their oppression and God came down. This is the hour for you. If you are truly feeling it, you need to rise up, stop complaining, take a season of prayer and fasting. In this season, lift up your voice. God is about to come and do a new thing in this generation. Wakati wana wa Israeli walikuwa kimya katika inchi ya Misri miaka zaidi ya 430, hakuna kitu kilifanyika mpaka walipoamka wakapasa sauti kilio kwa Bwana, ndipo akatuma msaada, akasema, nimesikia kilio cha watu wangu na nimeshuka kwa wokovu. Wapendwa, nimekuja nikwambie hatutaendelea kulalamika, lazima tuchukue muda wetu na tujue wakati umewadia katika mfungo na kuomba ili tuweze kubadilisha vile hali ilivyo. The Bible says they cried to God. Biblia inasema wakamlilia Bwana. They didn't ask God to beat or kill the king or the leaders. Hawatakuomba kusema kwamba Mungu auwe ama kuwapiga viongozi. They say this now, O Lord, behold their threatenings. Wakasema, e Bwana, angalia matisho yao. And grant unto your servants, ukawajalia watumwa wako, that with all boldness, kwa ujasiri wote, that with all boldness, kwamba kwa ujasiri. This is what we need at this hour. Hii ndio tunahitaji wakati kama, because the spirit of terror and fear is already ruling over people's hearts. Maana roho ya utisho na hofu imekamata mioyo za watu wengi. I want you to know COVID-19 is a disease, yes, but I want you to know something. We have power in the name of Jesus to overrule every design, every plan that the enemy has intended against the inhabitants of the earth. Nataka nikwambie COVID-19 ni gonjwa kweli, lakini elewa la kwa jina la Yesu Kristo tunaweza kubadilisha na kugeuza makusudio ya shetani juu ya wakaaji wa nchi. Let not the believers be chickened out by threats of what is going to happen. I charge you in the name of the Lord, it is time to arise in prayer and ask God for boldness to stand out and preach this gospel like never before, not sitting in our kitchen and looking at ourselves and wondering how will we ever be allowed to go to church. It is not you being allowed to go to church, it is you arising in power. Ni wakati naomba ya kwamba waaminie msiogopeshwe na kila kinachotokea, lakini kwamba mkaweze kuamka mali mliko, mkukaa mali jikoni ukingojea kufunguliwe njia. Hakuna inafunguliwe njia, utaamka na kupenya mwenyewe na njia itakubali mbele yako. It is not how you gather in the main congregation. Sio vile mnavyokusanyika kwenye hekalu. Right there in your village, the power of God can begin to manifest greatly. Miracles, signs and wonders will begin to happen, and let it be heard that the power of God is flowing in every place, and the church
let me say this, the government will have no option but to do what the church demands them to do. Pale ulipo pale kijijini ukiamuka katika maombi miujiza kilipuka na habari zikaende kote kote ya kile kitu Mungu anatenda. Nataka nikwambie serikali haitakuwa na chaguo ila tu kutenda vile kanisa linavyotaka. Only cowards are saying we can't meet in HBFs. Ni wale waoga hawataki kukutana kwa shirika za nyumbani. They don't belong to the kingdom. Hao watu si wa ufalme. I want you to know this kingdom has never been gained by you being given to by you being given it on the silver plate. The Bible says from the days of John the Baptist until now, this kingdom suffers violence, and it is the violent who sees it by force. Sikiliza, uwezi kukaa pale ukingojelea kupewa kwa bwerere. Ufalme wa Mungu si wa kupewa kwa bwerere. Biblia inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka wa leo ufalme wa Mungu unapiganiwa, lakini ni wale wenye nguvu wanauteka kwa nguvu. Verse 27 says, for a truth against the holy child, thy holy child Jesus, whom thou hast anointed, both Herod and Pontius Pilate and the Gentiles and the people of Israel have gathered together. Ya kwamba ni kwa manao Yesu Kristo na ni juu yake yule Pontio Pilato na Waisraeli wamekusanyika kinyume chake. So they said, give us boldness. Wakamwomba Bwana tupe ujasiri. They didn't ask for a car, they asked for boldness. Hawakuomba wapewe gari, waliomba ujasiri. They didn't ask for bread, they asked for boldness. Hawakuomba wapewe chakula, waliomba ujasiri. They didn't ask for them to be blessed, they asked for boldness. Hawakuomba Bwana nibariki, walisema Bwana ujasiri. You cannot conquer when you are a coward. Wezi shinda vita ukiwa mwoga. I charge you, you need to know whatever is happening today, it is not a trial against you as an individual. It is a trial against your faith. And until you put on all the armor of God, I assure you, you will continue to sit down. Nataka nikwambie kinachofanyika si juu yako kibinafsi, lakini juu ya imani yako, na ni mpaka umevalia silaha zako zote za Mungu, hakuna kitu kitatokea. The Bible says, after doing all to stand, stand therefore. Biblia inasema ukishafanya yote kusimama, basi simama. Stand therefore. Simameni. For the weapons of our warfare, maana silaha za vita vyetu, they are not carnal but they are mighty in God. Si za kimwili lakini zina uwezo katika Mungu. To the pulling down of strongholds. Hata kuangusha ngome. Every stronghold in any place. Kila ngome kote kote. In your county, in kwenye your village, yako, in your sub-county, kwenye county ndogo. In your country, kwenye nchi yako, may God raise up a people. May God raise you up, Bwana akuinue, to say no to what the enemy is doing. Kusema la kwa kile shetani, and rise up in power. Ukainuke katika nguvu. The Bible says when they began to pray, Biblia inasema walipoanza kuomba, they asked for boldness. Walipoomba ujasiri. And the Bible says to speak the word, ili kunena neno, with signs, miracles and wonders. Kwa ishara maajabu na miujiza, manifesting in the name of Jesus, ikionekana kwa jina la Yesu. Verse 31 says, 31 inasema, and when they had prayed, wakishaomba, not when they had complained, si wakishalalamika, not when they had played, si wakishafanya mizaha, it is not when they had gone to beg the government, si kwenye waliomba kwenda kuomba serikali, it is when they prayed. Ni wakati waliomba. I say when they prayed. Walipoomba. When they prayed. Walipoomba. Something happened in the spiritual realm. Kitu kikafanyika katika ulimwengu wa kiroho. I believe as the church rises. Kanisa linapoinuka. In prayer in this season. Katika maombi mwenye msukumo. Shifting the spiritual realm right now. Tunabadilisha hali ya anga. We are turning it around. Tunaigeuza. All demons that are holding the church captive. Mapepo waliokalia kanisa. The hour has come. Wakati umewadia. To let go. Achilia. To let go. Achilia. You spirit of threat.
Where are the tears? You spirit of fear. Where are woke? You spirit of lies. Where are wongo? You spirit of deception. Where are udanganyifu? That has held the minds of the people. Aliyeshika akili za watu. This day, leo hii, we rise up against you. Tunainuka kinyume chako. In the city of Kisumu. Katika jiji la Kisumu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Every man of God. Kila mtumishi wa arise. Amka. Every child of God. Kila mtoto wa Mungu. Arise. Amka. The hour has come. For you to shine. Kwako kung'aa. For the Bible says. Maandiko yanasema. Darkness will cover the earth. Giza litafunika nchi. And gross darkness. Na giza shall cover a people. Makabila za watu. But the Bible says. Lakini neno la sema. The glory. Utukufu of the Almighty God. Wa Bwana. Shall rise up. Utawazukia. Against your life. Juu ya maisha yako. And the Gentiles. Na mataifa. Shall see it together. Wataona. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. It is a time. Ni wakati. To arise. Kuinuka. And to shine. Na kuangaza. And say it is time. Ni wakati. To arise. Kuinuka. And to shine na kuangaza in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Get out of that bed. Toka ndani ya kitanda chako. And shine na ung'ae. Get out of that house. Toka ndani ya nyumba yako. And shine na uangaze. Ya kambasa linde kopo sata. Ranto kopo sata. Riteba santuba. Mama hadata. Rutuku busa. Redo kopa hadata. Hadati itakuyede. Ideko shata. Nama sere. Shakale redoha. Come on, lift up your hands and begin to pray. Inua sauti yako kila mocha. Wherever you are, in your house, there's fire going through this instrument, reaching out where you are. In the name of Jesus, Satan cannot sit on your shoulder. Demons will not sit on your shoulder. They have sat there long enough. Time has come for something to happen. Kitu kifanyike. In the Kabosh. In the name of Jesus. The hour has come. Tubhada base. Libri kambahata. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Until you rise up. Mpaka umeinuka. To rebel against the rebellion. Kukaidi kuhusu ukaidi. You will always be under bondage. Utaendelea kukaa chini ya utumwa. The hour has come. Wakati umewadia. Akabasa. Libre sotolea. Ikebasita. Medekosha. The church rise up. Kanisa amka. And pray. Omba. Shanaboshe meha. Andehebo shata. Let's hear a prayer from the heart. Ah, to skim on me to care moyoni. A prayer that touches God. Maombi yanayoguza moyo wa Mungu. A prayer that doesn't need an angel to go and pray for you. Maombi ambayo haitaji malaika kuje kuombea. Where you say angel Michael pray for me. Kwenye unasema malaika Mikaeli niombee. Where you say Maria mtakatifu pray for me. Maria mama niombee. This is not the hour for that game. Niyo si wakati hiyo. It is an hour to shout out. Ni wakati kupaza sauti. It is a time to cry out. Ni wakati wa kupaza sauti. It is a time to call on his name. Ni wakati kuitia jina la Bwana. You have access. Una njia ya kuingia. Before the throne of God. Mbele ya enzi ya Mungu. Don't wait for anybody. Usingoje mtu. To be your intercessor. Awe mwombezi wako. It is you. Ni wewe. That God is waiting for you. Mungu anakusubiri. Join up with him. Enyenyuka na Bwana. Bible says. Bila yasema. Approach the throne of grace. Endea kiti cha enzi. Boldly. Na ujasiri. So that you may receive grace. Mpoke neema. And receive mercy. Na rehema. For the time of need. Wakati wa hitaji. In Jesus. Yes. In the days of his flesh. Katika siku zake za mwili. He cried unto God. Alimlilia Mungu. With vehement prayers. Na kilio kikubwa. Calling on his name. Akiliitia jina lake. In the days of his flesh. Katika siku za mwili. He cried out unto God. Alimlilia Mungu. The son of the living God. Mwana wa Mungu aliye hai. And the Bible says. He was heard. Nakasikiwa. He was heard. Akasikika kwa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. May he hear you tonight. Na Mungu akusikie leo. I say may he hear you tonight. Nasema Mungu akusikie leo. Stop laziness. Wacha uzembe na utepetevu. Stop laziness. Wachana na utepetevu. Stop laziness. Wachana na utepetevu. Come on, lift up those voices. Inueni sauti zenu. Even your neighbors. Hata majirani.
kujira. Let them hear you pray. Wasikie sauti yako. Wherever you watch a word. Radokoba tahana. Ikabo shanda. Rishando shata. Ikabo sokopa. Iba sakonde beta. Ikendo kosa. Roko shakande besha. Ikende la kasa. Iba da kambara hota. Angels of God are backing you. Malaika wa Bwana wanakuunga mkono. In the name of Jesus. Kwa jina kula Yesu. In the name of Jesus. Kwa jina kula Yesu. In the name of Jesus. Kwa jina kula Yesu. Arise. Inuken. This is the hour. Wakati ni sasa. I say this is the hour. Wakati ni sasa. This is the hour. Wakati ni sasa. Habo salama los. Liba seto la maha. Ebe sheki teko dahanda. Imamo shete kababanda bosha. Oh Jesus. Yes. First Peter chapter 1. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza. Why must we rise up in power? Mbona tuinuke katika nguvu? Why should we rise up in boldness? Mbona tuinuke katika ujasiri? It's because there is something we have been called to achieve. Maana kuna kitu tumeitwa kutimiza. Verse 3, the Bible says, blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who according to his abundant mercy, he has begotten us again to a living hope. Aimidiwe Mungu, Bwana, Baba na Bwana wa Baba yetu, Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima. To a living hope. Tumaini lenye uzima. Not a dead hope. Silo tumaini lokufa. We are not talking about a dead hope. Hatuongelei habari la tumaini lokufa. He that has redeemed you. Ye aliyekuokoa. He that has called you into this glory. Aliyekuita kwa utukufu. He has called you to a living hope. Amekuita kwa tumaini lenye uzima. Who according to his abundant mercy. Ambaye kulingana na rehema zake. He has begotten us. Ametuzaa. To a living hope. Kwa tumaini lililo hai. Through the resurrection of Jesus Christ from the dead. Kwa kufufuka kwake Kristo katika wafu. To an inheritance. Tupate urithi. To an inheritance. Tupate urithi. Incorruptible. Usio haribika. And undefiled. Usio na uchafu. And that does not fade away. Usio nyauka. Reserved in heaven for us. Uliyetunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Those who are kept by the power of God through faith. Ninyi mliolindwa kwa nguvu za Mungu kwa imani. For the salvation ready to be revealed in these last days. Hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati huu. Do you know why the devil is clouding you so that your mind cannot see what God has called you unto? Je, wajua mbona shetani anakufunika na kila wingu usione kile Mungu amekuwekea? Do you know why he's putting a veil on your mind so that instead of you looking unto Jesus, the author and the finisher of your faith, you are looking at every word that is coming from the CSS of health and all other places that they are giving data concerning this or concerning that. Wajambona uweki macho yako kwa Yesu, umegeuza kwa waziri wa afya na popote ambako wanapeana zile takwimu jinsi zinavyoendelea. It's because the devil wants to veil you so that you don't see this living hope. Shetani anataka kufunika na lilio pasia usione tumaini la uzima. So that you do not pursue this thing that God has already set for you, an inheritance that is incorruptible. Ili usifuatie alichokuwekea Mungu, urithi huu usioharibika. That the undefiled whatever inheritance that God has for you. Ule urithi usio na uchafu. What God has set ahead for you can never fade away. Alichokuwekea Mungu hakitanyauka. But you see, what the devil is doing, he wants to keep you and may be called so that you do not be on fire to pursue this thing that God has set for you. Shetani anachokitaka upoteze moto usifuatie mambo Mungu amekuwekea. That's why many believers are backsliding today.
Ndiyo sababu waaminio wengi washarudi nyuma hata sasa. Prayer is no longer the if issue in their lives. Maombi sio kitu tena kwa maisha yao. Reading of the Bible is no longer the issue in their lives. Hata kusoma neno silo jambo tena. Spending more than 5 hours on social media. Wanachukua masaa mengi kwenye mitandao ya kijamii. The devil is stealing something from your life. Na shetani anakuibia kitu kwa maisha yako. That's why you have to get boldness to break this cycle of defeat. Lazima upate ujasiri kuvunja inyi minyororo inayokushika. There is an inheritance that is undefiled, incorruptible, a living hope that Christ has already set ahead for you to be revealed in these last days. Kuna urithi ambao uharibiki au na uchafu Kristo amekutengea wewe ambao karibuni utafunuliwa. But now the devil wants you to keep your eyes on what is happening, singing COVID, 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 COVID. Stop singing COVID, COVID. Begin to sing faith in Jesus, faith in Jesus. Shetani amekubadilishia nyimbo siku hizi. Haumwimbi Yesu, unaimba COVID 19, COVID 19. Mpaka siku gani? It is time to arise. Verse 6 says, in this you greatly rejoice. Though now for a little while, if need be, you have been grieved by various trials, that the genuineness of your faith, being much more precious than gold that perishes, though it is tested by fire, may be found to praise, honor, and glory and at the revelation of Jesus Christ. Mafurahia sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima mumehuzunishwa na majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina dhamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, huonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. What is on test or on trial is your faith. Kinachojaribiwa hii sasa ni imani yenu. And because it is your faith, na ni kwa sababu ni imani yenu, you have to arise. Lazima uinuke. I say you have to arise. Lazima uinuke. The Bible says, Biblia inasema hivi, that faith, hiyo imani, will be found to be a praise, aipatikana ina sifa, of honor, na heshima, and glory, na utukufu, at the revelation of Jesus Christ. Katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. That is what Christ wants you to show him. Hicho ndicho Kristo anataka umuoneshe. The evidence of standing strong in boldness in tough times. Ushahidi wa kusimama hodari nyakati ngumu. The evidence of showing that it didn't matter how painful it was, but you still stood strong. Ushahidi kuonesha kwamba haikujalisha vile ilivyokuwa na uchungu, lakini bado ulisimama. So arise in power. Hivyo basi inuka katika nguvu. Because this is where God has called you to be. Maana hapa ndipo Mungu amekuita. 1 Timothy chapter 6 verse 12. Timotheo wa kwanza 6:12. It says fight the good fight of faith. Nasema pigana vita vyema vya imani. It is the fight of faith. Ni vita vya imani. It is the fight of, you have to hold and defend the faith. Lazima ushikilie imani. So that whatever the enemy is trying to do to snatch away your faith, because this faith is so important, because without faith it is impossible to please God. Adui anajaribu kukunyang'anya, maana imani ni kitu cha thamani. Pasina imani haiwezekani kumpendeza Mungu. So you have to put on the shield of faith. Lazima ujivike ngao ya imani. That you may stop all the fiery darts the enemy is throwing at you in your mind, in your spirit. Ili ukazime mishale yote ya moto anayerusha adui kwenye akili zako na kwenye moyo. Fight the good fight of faith. Pigana vita vyema vya imani. Lay hold on eternal life. Mkiushikilia uzima wa milele. To which you are also called. Kwa ambao nyote mliitwa. And you have confessed the good confession in the presence of many witnesses. Nanyi mmeungama ungamo nzuma ungamo mazuri mbele ya I urge you in the sight of God who gives life to all things. Na wasini mbele za Mungu ambaye and before Christ Jesus who witnessed the good confession before Pontius Pilate. Na mbele ya Yesu Kristo
But you keep this command without spot. Blameless until our Lord Jesus Christ comes, which he will manifest. That you keep this commandment without spot, blameless, until our Lord Jesus appearing, which he will manifest in his own time. He who is the blessed and the only potentate, the King of kings and the Lord of lords. Nasema ambako yeye kama majira yake atakabodhilishwa yeye aliye imidiwa mwenye uweza peke yake mfalme wa wafalme bwana wa mabwana. Who alone has immortality, dwelling in the unapproachable light, whom no man has seen or can see, to whom be honor and everlasting power. Ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kutabiriwa, wala hakuna mwanadamu aliyemuona wala awezaye kumuona. Heshima na uweza una yeye hata milele. Amina. We have the only blessed and only potentate God, the King of kings and the Lord of lords. Tunaye Mungu huyu ambaye ameimidiwa mwenye uweza peke yake, mfalme wa falme na bwana wa mabwana. He is the one that has immortality. Yeye peke yake ndiye hapatikani na mauti. He dwells in the unapproachable light. Yeye ukaa kwenye mwanga mkubwa usiofikiwa. No man has ever seen him. Wala mna mtu aliyemuona. And can ever see. Wala anaweza kumuona. And to him we need to give honor. Kwake heshima na istahili. We need to yield unto him. Tuweze kujitisha kwake. Remember to whom you yield yourself as servant to be, you become a servant of that person. Kumbuka yeyote unayejitisha chini yake unakuwa ni mtumwa wake. When we yield to the Almighty God, tunapojitisha kwa Mwenyezi, he is there to make sure that you overcome whatever comes against your life. Ako pale kuhakikisha umeshinda chochote kinachoinuka juu ya maisha. The reason is when you go through trials, it is not you going through trials, it is the faith in him that is going through trials. Unapopitia majaribu sio wewe mwenye kupita majaribu, ila imani yake Mungu iliyo ndani mwako ndio yapitishwa kwenye majaribu. And under the anointing of the Holy Spirit, na chini ya upako na mafuta ya Roho Mtakatifu, I stir up your faith this afternoon. Naichochea imani yenu mchana huu. Arise and not be shaken by whatever is happening around. Inuka usitikizwe na kinachofanyika sasa. And see God defend you in every challenge. Ukamwone Bwana akikutetea kwa kila changamoto. When the devil tells you you don't have money, he is just telling you you are in the camp of poor people or poverty, and therefore you cannot give an offering to God. Wakati shetani anakuambia hauna pesa, anakujulisha kwamba eti wewe unakaa kwenye kikundi cha maskini na hivyo ustahili kumtolea Mungu. Faith goes beyond every dictates of this life. Imani inapita mipaka ya mashurutisho ya maisha haya. By faith you can overcome sickness and disease. Kwa imani utashinda magonjwa na maradhi. By faith you can overcome poverty. Kwa imani utashinda hata umaskini. By faith you can say no to every lie that is telling you you cannot tithe because that days and times are bad. Na kwa imani utashinda kila jaribu linalokuambia usitoe zaka ni wakati wa COVID-19. Because there are things that the devil uses so that he can steal your best position in God. Maana vipo vitu shetani huvitumia kukunyang'anya nafasi yako na cheo chako. And the moment you give him a foothold in your life, then he makes you a slave of his whims and ideas. Na wakati unamfungulia kamlango kidogo tu, basi unakuwa mateka wa mashurutisho yake na mawazo yake. Don't give him any opportunity to lie to your mind. Usimpe shetani nafasi kudanganya akili. It is our heavenly father's command that we tithe, and therefore you have to tithe. Na ni amri ya baba yetu wa mbinguni tutoe zaka, basi hivyo ndio yakupasa kutoa. When you tithe according to his word, then he stands with you in these times of need. Unapotoa zaka
kulingana na neno lake anasimama na wewe wakati wa shida. When you give your offering, you are sowing a seed in time of trouble, because you need to know a time is coming which is called the time of harvest. And if you never used to sow when there was drought and when there was need, I assure you there will also no, there be no harvest for you when things seem to be good. Yakwa ni vizuri kwako kupanda mbegu zako wakati wa ukame, maana wakati wa mavuno ufikapo utakuwa miongoni mwa wale wenye. Isaac exercised his faith in God. Isaka alitumia imani yake katika Mungu. And he sowed in a dry famine place. Na akapanda wakati ambapo kulikuwa na ukame. And in the same year he harvested 100-fold. Na katika mwaka ule ule akavuna asilimia 100. And this man, when everybody else was struggling to make it in life, he was prospering and he continued to prosper until he became very prosperous, because he did what was right in time of need. Wakati watu walikuwa wanasumbuka wakitabika, alizidi kupanuka na kufanikiwa, maana alipanda wakati wa ukame. This is your best moment to take off. Huu ni wakati wako mzuri wa kuweza kuruka juu. That a time is coming when those who were laughing at you will come and they say, please help us. Wale waliokuchekelea watakuja kuambia tafadhali nisaidie jamani. It is time for us to pray together now. Wapendwa, wakati umewadia tuombe. Would you please stand up even if you are sitting in the house? Popote uliko hata kama umeketi nyumbani kwako, inuka kwa miguu yako. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. We have spoken the word of the Lord by the Holy Spirit. Tumenena neno la Bwana kwa Roho Mtakatifu. And I pray that you receive this word in the spirit. Na kuomba ulipokee neno hili kwa Roho. Because carnal mindedness can never do the will of God. Nia za kimwili hazifanyi mapenzi ya Mungu. So I want you to lift up your two hands and dedicate your life to God. Nyosha mikono miwili uyakabidhi maisha yako kwa Bwana. Just tell the Lord, I rededicate my life to you. I want to walk in this power and boldness. Mwambie Bwana, nakupa maisha yangu, nataka nitembee katika ujasiri huu na ushujaa wa Mungu. Open your mouth and pray. Fungua kinywa chako kuomba. Come on, I can't hear you. Come open your mouth and pray. Inua sauti yako kuomba. You are not a spectator. You are here not to be entertained. You are here so that something powerful may happen. There is no distance in prayer. There is no distance in God. Where you are, God is there. He is omnipresent. Kwa hivyo chukua nafasi kuomba, maana hamna eti kwamba kuna mwendo mrefu kati ya maombi. Mungu yuko karibu na wewe katika kuomba kwako. Father, in the name of Jesus. Baba, kwa jina la Yesu. Provoke your children to arise from the stupor. Wachochee watoto wako kuamka kutoka katika usingizi. That the spirit of laziness is broken in their lives. Kwamba roho ya uzembe imevunjika kwao. And that we are rising up in a new dimension of prayer lives. Kwamba tunainuka tena katika upeo mpya wa maombi. Stir up a new fresh release of anointing upon your children. Chochea watu wako kwa ajili ya mtiririko mpya wa mafuta. That we are not going to be pulled down, but we are going to arise above the situations. Kwamba Bwana, tutakwenda kukandamizwa lakini tutainuka juu ya hali. In Jesus' name. Kwa jina kula Yesu. Amen. Amen. If you are not born again, it is good for you to surrender your life to Jesus. Iwapo hujaokoka, ni vyema kumpa Yesu maisha yako sasa. And I want you to repeat this prayer after me. You are saying, I need Jesus in my life. Nataka urudie ombi hili nyuma yangu, unasema namhitaji Yesu katika maisha yangu. So repeat this after me. Say, dear Lord Jesus. Sema Bwana Yesu. I surrender all to you. Nasalimisha yote kwako. I know you are the Lord and Savior. Najua wewe ni Bwana tena Mwokozi. And I pray, dear Lord. Nakuomba e Bwana. Forgive my sins. Nisamehe dhambi. Come into my life. Ingia ndani ya maisha yangu. And be the Lord and Savior of my life. Uwe Bwana tena Mwokozi wa maisha yangu. Write my name in the Lamb's book of life. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. I say no to sin and Satan. Namkataa shetani na dhambi. And from today I belong to Jesus. Tangu leo mimi ni wa Yesu. Father, in the name of Jesus, I pray for this beloved. I commit them into thy hands. That Lord, may you give them the passion to stand even to the end, not allowing the enemy to harass them from now. Father, thank you for your delinking them from the carnal nature and all the ancestral spirits and the cultural demons. And the Father God, you are giving them a new place in your kingdom. Father, we thank you. Allow them to know where to go,
by you leading them, because you are able to lead them to the right church and to the right pastor. Father, we thank you for your keeping them. In Jesus' name. Amen. God bless you so much. As you have surrendered your life to Jesus, allow him to guide you and to lead you. And all of us, it is good to give an offering to the Almighty God. Elevate an altar for God in your life and in your house. And so I want you to go to your M-Pesa and send your tithe, your offering, and all your vows to God using this pay bill number. Basi tuma matoleo yako yote ukitumia nambari hii ya pay bill. Our pay bill number is 599058. Namba yetu ya pay bill ni 599058. And as you give, I want you to believe God, because there is nothing that leaves your life that doesn't come back to you. Nataka utoe kijua kwamba hamna kitu kinaondoka katika maisha yako ambacho hakitarudia tena. Jesus said, whatever measure you use, it shall be meted back to you. Akasema Yesu, kwa kipimo unachotumia kukipima ndicho utapimiwa. So don't give God what you don't need. Give to God what you need most. Usimpe Bwana usichokihitaji, mpe Bwana unachokihitaji hata zaidi. And God will give you what he knows is very important for you. Naye Mungu atakupa anachokijua ni cha muhimu sana kwako. So while you are organizing that, I want you to bring your children also next to you as we are giving. Let's listen to, okay, join the worship team in worshiping the Lord. At the same time, you're bringing children as you give. Then I'm coming back to pray for you. Kwa hivyo tunapotoa, tafadhali walete watoto karibu. Tunakaribisha kikundi cha sifa watuongoze, baadaye tutarejea tukiombea sadaka na watoto. In Jesus name. Kwa jina la Yesu.
Indeed, when we remember what this Jesus has done for us, there is no way we can go back. Bible says it's only dogs that go back to its mire. But we are not that. We thank God for His grace and His love. Please bring your children. Let's pray together with them right now. Tafadhali walete watoto ili tuombe kwa pamoja sasa. Children, believe in the Lord who is able to keep you and to sustain you all the days of your life. Watoto mwaminini Bwana ambaye anaweza kuwalinda kuwatunza siku zenu zote. Precious Father, we thank you for our children as we partake of the communion together with this family. Bwana, asante kwa watoto wetu tunaposhiriki meza pamoja na jamii. I ask your grace to abound towards them. Naomba neema ikawazidie kuwaelekea. You gave us these children for grace and favor to manifest in their lives. Ulitujalia watoto ili kibali baraka zionekane kwa. Let them grow to be great and mighty people. Wacha wakue wakuwa watu shujaa tena hodari. Bless their destiny, bless their future. Barikia kesho yao na hatima yao. We exalt you, Lord of Lords. Tukuhimidi, Bwana wa mabwana. You are the only God we can call on. Ndiwe Mungu pekee tumuite. Bless this family and bless their offerings as they have given this day. Let the favor of God be manifested greatly as they have given. Let the seed germinate and bring forth a hundredfold return. Wabarikie kwa sadaka na matoleo vile walivyotoa, wapate asilimia 100. In Jesus' name. Kwa jina la Yesu. Amen. Amen. We are also partaking of the communion. If you are there, please can you stand up with your communion? Na pia tuashiriki meza ya Bwana kama uko tayari, jiandae. It's always good to partake of the communion because it is an ordinance that Jesus Christ himself left for us as a church. And nothing can stop us from taking communion. Ni vizuri kushiriki meza ya Bwana. Amri hii Yesu alituachia tuweze kuitekeleza kama waamini wake. Glory to God. Utukufu kwa Mungu. It's not a must that we take communion in the church only. Na si kwamba ni lazima kwamba tushiriki meza ya Bwana tukiwa kanisani. You are the temple of the Holy Spirit. Wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. If you know that you are a child of God, you are born again, you are spirit filled, and you know what Christ did for you on the cross, partaking of the communion is a powerful event. Kama umeokoka, umekombolewa, unaposhiriki meza ya Bwana, ni tukio lenye nguvu sana. That is one of the best blessings God has left for us. Ni moja wapo ya baraka kubwa Mungu alituachia. So we don't run away from communion. Tusitoroke meza ya Bwana. We partake of it because we know what benefit it carries. Tushiriki maana tunajua faida zake. As we partake of the communion, it doesn't matter what the devil has deposited in your life. This communion has power to flush it out of your life. This is one thing that can also heal COVID-19. Na tunaposhiriki meza ya Bwana inaweza mkubwa kuviondoa alivyovipandika shetani kwa maisha yako. Hata COVID-19 haiwezi kusimama. Cancer can be healed by partaking of the communion. Saratani inaweza kuponywa kwa meza ya Bwana. If you partake it in faith in the Lord Jesus and knowing who he is in your life. Ukishiriki katika imani katika Kristo Yesu ukimjua ni nani katika maisha. It's not devil that can stand the blood of Jesus. Hamna shetani anaweza istahimili damu ya Yesu. Father, we thank you. Asante Baba. So as you hold that communion, the Bible says, therefore whoever eats this bread or drinks this cup of the Lord in an unworthy manner will be guilty of the body and blood of the Lord. But let a man examine himself, and so let him eat of the bread and drink of the cup. Basi kila aulaye mkate huo na ukinywea kikombe hicho na Bwana cha Bwana isivyostahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana.
Now this is for you to just correct your life and live holy in the eyes of God. Hii ni kwako kuweza kujihoji, kuangalia maisha yako mwenyewe, kujichunguza na kujirekebisha. Bible says, for he who eats and drinks in an unworthy manner eats and drinks judgment to himself, not discerning the Lord, the Lord's body. Mana alaye na kunywa, hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kuto kupambanua ule mwili. For this reason many are weak and sick among you, and many sleep. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na wana udhaifu na watu kadha wa kadha wamelala. For if we would judge ourselves, we would not be judged. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu, tusingehukumiwa. So I want you to bow down as you hold the communion and just tell the Lord to purify, to cleanse you, because already it has been done. But the Bible says, if we say that you have no sin, you are lying to him, to yourself. Chunguze ujiangalie kwa maana imekwisha tendwa. Nasema iwapo tujidanganya kusema hatuna dhambi, tumfanya Bwana kwa Mungu. So just take a minute and tell the Lord to purify your life and cleanse you. Chukua muda wewe forgive yourself. Kumuliza Bwana kutakasa kuoshe. For I received from the Lord that which I also delivered to you, that on the Lord Jesus, on the same night in which he was betrayed, he took bread. And when he had given thanks, he broke it and said, take it, this is my body, which is broken for you. Do this in remembrance of me. Kwa maana mimi nilipokea kwa Bwana nilivyo nilio yawapa ninyi, ya kuwa Bwana wetu Yesu Kristo usiku ule aliyotolewa alitoa mkate, naye akisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. In the same manner he also took the cup after supper, saying, this cup is the new covenant in my blood, this do as often as you drink it in remembrance of me. Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. For as often as you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death till he comes. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Jesus said, he who partakes of the communion has life in himself. Yesu akasema, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu ana uzima. So as we partake of his blood and his body, hivyo tunaposhiriki damu yake na mwili wake, we are proclaiming not only his return, but his life is flowing in us. Tutangaza sio kurudi kwake peke yake, lakini pia uzima wake unatiririka. So I want you to bow down your head as we pray. Inamisha kichwa tu. Precious Father, as we come before you in partaking of the blood and the flesh of Jesus, Bwana tunapokuja mbele yako kushiriki meza, we thank you because you have sanctified it for this purpose. Tuomba umekitakasa kwa kusudi. And every benefit that is set therein for us and every individual and every family, let it be reaped right now in the name of Jesus. Na kila faida zilizomo ndani mwake e Bwana tuweze kuzipata kama jamii katika Kristo Yesu. Bring healing upon all those that are sick. Waletee uponyaji wote walio wagonjwa. Restoration of peace in every home. Urejesho wa amani kwa kila boma. Prosperity in every business. Ufanisi kwa kila biashara na shughuli. Everything that your children do, let it be blessed. Na kila wakifanyacho watoto wako kipate. And above all, help us to establish a stronger relationship with you. Na zaidi ya yote utusaidie kuweka uhusiano kamili na. And that we walk in the knowledge of what Christ did on the cross for us. Kwamba tutembee katika kujua kile Kristo alitufanyia msalabani. And that he has clothed us with righteousness. Ya kwamba alituvika haki yake. And given us grace to excel in this life. Lord, we thank you for this communion. Asante Bwana kwa ushirika wa meza hii. In Jesus' name. Kwa jina la Yesu tuomba. Everybody partake of the body and the blood. Tushiriki mwili wake.
We thank you, Lord Jesus. When I remember what the Lord has done, I will never go back anymore. When I remember what the Lord has done, I will never go back anymore. I declare favor and blessing over your life. May the glory and the power of the Almighty God be together with you and upon your life. May God cause His face to shine upon you and tremendously favor you above all others. May His grace abound towards you. You are blessed. Bless coming in and bless going out. Let the hand of God lead you all the way. I declare you covered by the blood of Jesus. No accident, no evil plans, no evil strategies of the devil will succeed against you. No accidents will come near you, even in your house. I command the covering of the Holy Ghost over your life. In Jesus' name. Amen. Amen. Now listen, we need to meet again tomorrow at lunchtime, tuhitaji tukutane hapo kesho tena wakati wa mchana, so that we may be in His presence. Ili tudumi katika uwepo wake. This week from tomorrow we have declared a prayer and fasting, and I want to ask you to join. Let's take this very important call to push for what God has in store for us. Wiki hili tumelitangaza saumu, tafadhali tujumuike pamoja ili kuitikia wito ambao Mungu ametuagizia. God bless you so much. Bwana akubariki. We love you. Join us once again this evening. We have our evening fellowship. So please join us online again this evening. And tomorrow our family hour commences again every evening at 8 in the night. God bless you. We love you. Bwana akubariki. Tunawapenda.